Hi viewers, my name is Alex Gaina, also known as Dimples, together with my friend here. Peter Chege, aka Chege Peter Chege. Now this is my youth. Now this time, tumeamua kulenga ugaidi. This time, tunataka kuelimisha watu how kulenga ugaidi. Kulenga ugaidi ni kueliminate majambazi. Like, for instance, umeatakiwa how to deal with that. How to defend yourself. How to save yourself. Yes. History ya kajakin, watu wengi kufa sana waki hijackiwa. Like, now try to imagine, you are driver now, and this is the car you're driving. Kwa gari yako wewe mwenyewe. Kwa gari yako wewe mwenyewe. Ukidrive hivi, remember umejifunga safety belt. First of all, ukiinua mikono juu, amekuambia toka, nipatie gari yako. Kitu ya kwanza, watu usahau sana na watu wengi sana ukufa sana. Wao shutiwa, jio kusahau na hiyo kitu ama kutojua. Unafaa kuambia gaiti ama ule jambazi ya kwamba nimejifunga mshipi, nifungue. Ama nijifungue. Because kama umeambiwa hivyo, watu wengi upanic. Anakimbilia kwenda kufungua safety belt. What comes to the in the mind of this jambazi, a terrorist, anafikiri unataka kuchukua weapon. Umshoot, umugeuke. So, before uiname kuenda kujifungua mshipi, unakuwanga umeshutua na umekufa. Juu ya kutojua vile unafaa kufanya. Kwa hivyo, unafaa kujisalimisha vizuri, na unaambia gari nimejifunga mshipi. Akufungua ama ujifungu, utoke vizuri. So, hope wapo umelani. Tulenge ugaidi. Thank you.